Siku ingine ukitaka kutuita usifanye usiache kazi nini shamba ikae venye imekaa hivi. Eh? Nikuulize Ondeli, hii shamba ng'ombe ndio simepikania hapa ama watu wamelima hii shamba? Hey. Hiyo sasa hata mkongo sasa mimi nakwambia. Leo sasa tutalala hata tabiatu. Wacha nikwambie mkongo. Mnatafuta nini hapa? Nini mnatafuta saa hii? Undeli. Ni wewe ama mimi ndio sijaona vizuri ama naota? Yaani, ni nini unafanya hapa? Macho yangu ni mbaya ama nini? Na wewe unapenda kupingana sana. Kesho asubuhi nikiamka sitaki kuwaona kwa hii boma. Sawa sawa? Na nimemaliza. Nikiamka nikiwapata, hamtanipenda. Ina maana kwamba unataka kwenda mjini? Ah, si ndio, si nimekuambia. Yaani mko wangu nikienda town ama mjini, nitabadilisha hili boma. Na mimi najua kwamba unaona hao majirani wale walikuwa wanatucheka hapo. Alipata kazi ya kuosha vyo na pia kazi usafi nyingine shuleni. Ati vyo? Nataka mtie bidii katika masomo, maana masomo ndio yatabadilisha boma letu ama yatafanya maisha yenu yawe mazuri. Mjini nasikianga watu wakifika huko wanaharibika kabisa, lakini mimi nakuchua vyema vile nilikusomeza. Hii masomo yenye nilikusomeza, najua wewe ni mwerevu, usiende kukua kama wale wengine. Usinipe aibu mwanangu kweli kwa kijiji. Unaelewa maneno mengi kwa town ni mengi, usinipe aibu. Baba pia, kanisa gani tangu asubuhi mpaka saa hii kweli? Mama. Sasa ni saa gani? Umekalia hata mwana kitenda kila wakati. Umekalia. Hakuna siku naifikiria mazuri kunuzu. Ni kanisa gani? Isiwe dira kanisa ya nyama mnaisimu mapasta kuliko wanaume wenu. Unajua rafiki yangu, tangu tuone na mko wangu hatujawahi achana. Sasa unajua kwamba anaona kwamba nikienda mjini atakuwa na ule upwege, ndio maana. Lakini nilikuwa nimemueleza. Kwani mnuzu bakado moja? Hapana, ntini venye zilikuwa tatu imetumoja itabaki moja. Eti umesema zilikuwa ngapi? Zilikuwa tatu. Ntini zilikuwa tatu, tumeuza mbili imebaki moja. Na nilikuwa nimesema ya kwamba yani tukienda hivi, kitu ya kwanza, hii boma ina mume wangu. Ina maana kwamba unataka kwenda mjini? Ah, si ndio, si nimekuambia. Yaani mko wangu nikienda town ama mjini, nitabadilisha hili boma. Na mimi najua kwamba unaona hao majirani wale walikuwa wanatucheka hao. Ngo atakuja mko wangu. Kwani mimi siwezi furahi ukaenda mjini. Maana ukienda utaisenda mjini na bado uruti bure. Afadhali tungangane, tukipata ni sawa, tukikosa ni sawa. Maisha yaendelee. Kwa ile hali ambayo nimepata wakiwa ndani, ndio imeweza kunisukuma hadi nikaamua nikueleze jinsi nilivyokueleza. Shani, kijana yangu, ulifika huko ukatangaza tuko na chakula. Ila najituma, ule mwanamuka ajitumi. Tabia yake ni ile mbaya, hata ndio ilifanya mwanangu akaenda tauni akamwacha. Next time, musirudie. Mutanikasiriza kabisa, mwingine nilimwambia aende kazi. Huyu chuma wenu aende kazi. Hata we, hivi karibuni nitakufukuza uende kazi. Sasa, chenye ndakusaidia, school fees. Lakini mambo ya chakula sitakusaidia kwa sababu uwezo wangu ndio acha nisaidie school fees peke yake. Lakini hiyo nyingine ya kukula mtajisaidia. Mnasikia? Oh mama, ndio hizi ni baba mwenyewe. Sikiza na unisikize mzuri. Ukisaa
jipange vile utalea watoto wako. Wewe ni msembe sana. Hata hizi pesa hata mimi niko na mahitaji. Hata mimi nashangaa sana. Wewe unasema tunafaa tuende shule mama hadi una keti chini. Kwani ilikunaenda aje? Sielewi. Lita. Nini hawa watoto wanakuja hapa kila siku? Nini wanawaleta hapa kila wakati ni wanauliza? Ni mara ngapi nimekuja na hawa watoto? Mam. Lakini si unajua wale watoto wa ndugu yangu sawa watakosaje kuja hapa? Mimi naona bali imefikia. Utaenda huko, uende kuwasaidia huko lakini sio hapa kwangu. Kila siku kila wakati nikiingia wako hapa. Umewaleta hapa unakuja kuwasaidia nini? Hey, mam. Yaje unatengeneza hapa yaje nimetengeneza. Utaenda huko kwa. Ndio utakuja kujua vile utaongea na mume wako mpaka umuleta karibu. Ni kwa nini alikudanganya kwa na familia na akakwambia wewe hana familia? Mimi niko sure Onderi hana mke. Niko sure hana mke. Na kama ako na mke nitajua la kufanya. Atajua mimi ni nani. Hata baba. Mtoto yuko wote hapa. Atatoka wote. Mzae ndio yashafika. Wewe. Shida ni nini? Mnapiga kelele hapa? Kwanza nimesikia chenye umeongea. Kuja hapa. Mimi nataka kuenda kwa. Nataka kuenda kwa. Kuja hapa. Sia tuniambie unaenda mtoto. Sasa hivi ndio nataka kwenda mtoto. Na mimi kwa nasikia makelele yenye umepiga hapa. Toka kwa hiyo nyumba. Kuja hapa. Sia timtoni kuja. Nataka kwenda. Wewe. Nataka kwenda mtoni. Toka. Nataka kwenda mtoni. Na mimi nataka kuuliza swali moja. School fees yenye nilipeana kwa watoto wangu wachukue ulipeleka wapi? Kanusi. Mom. Kanusi. Nina. Nini baadila? Kanusi. Mtoto wako tumeangalia na vipimo zote hatuoni ugonjwa. So itabidi tu kwa hospitali nyingine kama uko na pesa. Daktari, mimi sina pesa. Hivi nimekuja hata kufika hapa nimesaidiwa tu na Msamaria. Sasa sijui hata tutafanya aje. Sina kabisa. Tufanye nini sasa? Sasa kama unasema nimrudishe kwa nyumba, naomba tu nisaidie hiyo 50 bob ya kumrudisha kwa nyumba. Tumbele na nyuma sina. Mhm.